uweze kuwa mwanafamilia wa News Online TV, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii kisha alama ya kengele. Asante. Kwa kile ambacho ameweza kufanya Juma Lokole kwa mwanadada Paula Kajala pamoja na Fahyma, lakini pia kwenye familia ya mzee baba Rayvanny, anapaswa kuomba msamaha. Na kikweli mambo ambayo ameweza kuyaibua na mambo ambayo ameweza kuyafanya Juma Lokole kama Mtanzania wa kawaida au kama mtu wa kawaida au kama kioo cha jamii ambaye mtu anaaminika na watu wote, anapaswa kuweza kuomba msamaha. Kama unafahamu kitu ambacho ameweza kufanya Juma Lokole juu ya familia zote mbili hizo, ni kwamba ameweza kukosea na ameweza kuchafua hali ya hewa baada ya kuposti na kuweza kuzungumzia mambo mabaya ambayo ameweza kuyafanya. Mzee baba Juma Lokole ametakiwa kuomba msamaha na familia zote mbili, lakini vile vile na familia ya mzee baba Rayvanny ambaye imemtaka yeye aweze kuomba msamaha na kuweza kuendelea na maisha kama ya kawaida. Lakini vile vile mzee baba Rayvanny amekwisha pitisha msamaha wake na amekwisha msamehe mzee baba Juma Lokole kutokana na kale yote ambayo ameweza kuyafanya kwa siku ile ya jana. Lakini pia vile vile mwanadada Fahyma ambaye ameweza kuhusishwa kwenye issue hiyo, pia yeye ameweza kunyamaza kimya akimaanisha kwamba amekwisha msamehe mzee baba Juma Lokole. Lakini pia mwanadada Paula Kajala ameweza kumnyamazisha pia Juma Lokole kwa kuweza kumwambia maneno machache, lakini vile vile naye ameweza kuonesha kwamba ameweza kumsamehe. Watu wengi wanaweza kujiuliza ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha Juma Lokole aweze kuwa kama hivyo na aweze kuongea maneno kama hayo, au kitu gani ambacho kimsababisha watatu hawa waweze kuwa katika mgogoro mkubwa. Lakini pia unaweza kujiuliza ni jambo gani ambalo limepelekea Juma Lokole pamoja na Rayvanny pamoja na watu wengine kuweza kuwa na issue kubwa kama hiyo. Issue ni kwamba Juma Lokole ameweza kuzungumzia vibaya maisha ya Fahyma, maisha ya Paula Kajala pamoja na maisha ya Rayvanny. Na pale unapogusia maisha ya wadada hawa wawili, Paula pamoja na Fahyma, basi direct kabisa umeweza kugusia maisha ya mzee baba Rayvanny, kitu ambacho kimeweza kumkasirisha na kuweza kujisikia vibaya na kupelekea kwamba Rayvanny kuweza kushout na kuweza kuongea maneno ambayo ameweza kuongea kupitia mtandao ya kijamii, hasa katika mtandao wake wa Instagram. Kwa mpaka sasa hivi watu wengi wanasubiri kumuona mwanadada Fahyma akiweza kushusha msamaha wake, lakini vile vile Paula Kajala akiweza kushusha msamaha wake, lakini ni kutokana na Juma Lokole kuweza kuomba msamaha mbele ya hadhara kama jinsi alivyofanya Aristotle baada ya kumkosea Wema Sepetu. Aliweza kuomba msamaha mbele ya hadhara na watu wote waliweza kusikia msamaha ule ambao uliweza kutolewa na Aristotle. Hilo jambo ambalo ameweza kulifanya Aristotle na anatakiwa alifanye mzee baba Juma Lokole ambaye pia ni mtangazaji kutoka radio ya Wasafi pamoja na Wasafi TV ambapo amekuwa akifanya kazi zake, lakini vile vile ni mmoja kati ya watu ambao wanaaminika zaidi kwenye masuala ya udaku pamoja na umbea hapa Bongo. Kwa yote ambayo yanaendelea kupitia channel yako pendwa ya News Online TV, basi utayapata, lakini kwa yote ambayo yanatrend na kufanya vizuri utapata kupitia channel yako pendwa ya News Online TV. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kufanya ni kuweza kubonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, lakini pia uweze kuturn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali ambazo tunazidropisha kupitia channel yako pendwa kabisa ya News Online TV. Jukumu langu kukuletea yale yote ambayo yanatrend, lakini pia jukumu lako wewe ni kuweza subscribe na kuweza kufuatilia muda wote channel yako pendwa ya News Online. Kuweza kukasirishwa na maneno ambayo. Uhaligani mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa ya News Online TV, karibu kwa Juma Lokole na kuweza kufuatilia yale ambayo yanajiri. Ameweza kufanya vizuri vibaya mwanadada Fahyma ambaye ni baby mama wa zamani wa mzee baba Rayvanny. Kubwa kuliko na kusema na mzee baba Rayvanny ambaye ameweza kumfanyisha na kuweza kuwasha moto na siku zote amekuwa kimechi na kusifia zaidi Paula Kajala. Naweza kusema kwamba imeweza kuwa ni kama kawaida kwa Juma Lokole kuweza kusirishwa na kuweza kutupa maneno makali kwenda kuweza kumzungumzia kwa mambo mabaya, na hii inaweza kuwa ni na kubwa zaidi kwa Juma Lokole ambaye Rayvanny amekuwa kimya na ndio kijamii changio chochote kana watu na wale wote kuweza ambao Juma Lokole amekuwa watu wasiokuwa na hatia, lakini zote Fahyma amekuwa kimya, lakini inaweza kusema kwamba leo ameweza kuyakanyaga na ameanza kuyakoroga na inapaswa Juma Lokole aweze kuyanywa kama ilivyokuwa tabia yake kuweza kuvuruga au kuweza kuchanganisha watu. Juma Lokole amekuwa na tabia hiyo, lakini kwa Rayvanny
ameweza kuunga mwamba baada ya katika wadada kuweza pole zaidi moto hapa Bongo na kuweza kukasirishwa na maneno mbale ameweza Tanzania kuyafanya Juma Lokole. Juma Lokole kupitia mtandao wake wa Instagram ameweza kutukana vibaya mwanadada Fahyma ambaye ni baby mama wa zamani wa msababa baada ya kuandika maneno haya kwa maneno mabaya sana kuweza kumfananisha na mwanadada Paula Kajala. Na siku zote amekuwa kimechi na kumsifia zaidi Paula Kajala na kuheshimu sana, jambo ambalo linaweza kupelekea msababa Rayvanny kuweza kukasirishwa na kuweza kumpa maneno makali kwenda kwa Juma Lokole. Na hii inaweza kuwa ni fundisho kubwa zaidi kwa Juma Lokole ambaye amekuwa akitumia mtandao wa kijamii kuweza kudondoa like na kuweza kuwasemanisha kwamba watu hivi vyote ambao mara zote Fahyma amekuwa kimya, lakini kati ya Paula Kajala mtetezi wake ambaye ni msababa Rayvanny havipendi na Rayvanny ni kabla ameendea hivi kuweza kumuona zaidi Juma Lokole sana. Juma Lokole tumia vibaya mtandao wake wa Instagram kuweza kusema watu maneno hayo, na Rayvanny anaweza kuvumilia chochote Fahyma ni katika madada hilo ambalo pole zaidi kwa hapa Bongo na kusema kwa katika wasanii wa pole. Kwa hivyo unaweza kusema kwamba moto umewaka na mambo ni ya moto kuliko ni mambo ni faya. Kama unafahamu Juma Lokole ni mtangazaji kutoka Wasafi, Juma Lokole ameweza kujivunia vile vile ni msanii kutoka Wasafi, mambo ameweza kumana na mambo baada ya kuandika moto kuliko ni kwa sababu ameweza wote wanafanya kazi sehemu moja, lakini pia wote wamekuwa wakikutana katika sehemu za kazi, je, watakutana wataweza kuongeleshana au ndio vile vile umeanza ameweza mzee baba Rayvanny kama mmoja mwingine tena I respect Lokole, lakini hii inaweza kuwa ni fundisho tosha kwa watu wote wala sio mambo ya mechi ambao za mpira wameweza kujitokeza na kuweza kutukana watu ovyo, ikiwepo Juma Lokole pamoja na wengine ambao wamekuwa kutumia mitandao ya kijamii vibaya. Inaweza kuwa fundisho kubwa sana na hii imeweza kuonesha kabisa kwamba Rayvanny hapendi mambo chukizo siku zote ambayo kuviona kufanya ameweza kumpa mkali sana Lokole pamoja na watu wengine, lakini ishara nyingine ambayo ameweza kuonesha Rayvanny ya upendo kwa mwanadada kuhusiana na jambo hilo ambalo ambaye ameweza vibaya kutokea mzee baba Juma Lokole. Kwa hivyo unaweza kusema kwamba moto umewaka na mambo ni ya moto kuliko ni mambo ni faya. Kama unafahamu Juma Lokole ni mtangazaji kuweza kumuonya kwa hali yote, inaonyesha vile vile ni msanii kutoka Wasafi, bado mambo ameweza kumana na mambo yamekuwa na kwa vile bado kuliko kwa sababu bado wote wanafanya kazi sehemu moja, lakini jambo wote wamekuwa wakikutana kuweza kuonesha mapenzi yake ya dhati, lakini vile vile kuweza kuonesha mahaba umeanza kumwachia mzee baba Rayvanny pamoja. Hongera sana mzee baba Rayvanny kwa kuweza, lakini hii inaweza kuwa ni fundisho tosha kwa watu wote kuonesha ujasiri ambao mbele wameweza kujitokeza na kuweza kujumana watu ovyo, ikiwepo Juma Lokole pamoja na wengine ambao hongea maneno kwenye mitandao ya kijamii ya mitandao. Inaweza kuwa fundisho kubwa sana, lakini vile vile imeweza kuonesha kwa mzee Rayvanny apendezi kwa kuweza kucomment nyingi ambayo kuonesha kwamba wakifanya hajapendezwa na jambo hilo la Juma Lokole pamoja na Juma Lokole kuweza kuongea, lakini maneno kama ishara nyingine ambayo ameweza kuonesha Rayvanny ni ishara ya upendo kwa dada ya kijamii. Najua Fahyma ambaye ameuliza vibaya Juma Lokole ameweza kupata wapi mwanya wa Lokole ameweza kumkinga kifua na kuweza, ni kwa sababu tu ameweza kunyamazia na kuweza wengi baada ya kuongea ambaye ameweza mengi kana maneno makali na kuweza kumuonya kwa hali yote, inaonyesha kabisa kwamba Rayvanny bado ana